Asante sana kanisa takatifu, kanisa letu tunaongozwa na reverend wetu hapa, familia ya mwenda zake ndugu yangu brother wa Irene na watoto wake, mama Msasi na watu wote wa Bahati. Mimi nataka nichukue fursa hii kusema pole sana. Hiyo siku hii jamaa alituacha, nilikuwa na Irene. Na Irene tulikuwa tumeagana anakuja Eldoreti hiyo siku na Sabina na mama wetu wa kaunti ya Nyeri. Lakini baadaye tukapata kwamba huyu jamaa ametuacha. Mimi nataka nikwambie Irene kitu ya muhimu sana hapa. Uchunge watoto wa huyu ndugu yako, kwa sababu huyu ndugu yako alikuwa rafiki yako sana. Na mimi nilimpata kujua yeye pia through rafiki yangu anaitwa Sami, kabla ya kujua alikuwa ndugu yako. So nataka niseme tumekuja hapa kusema pole. Pole kwa familia. Na Irene, wewe sio mtu mchache. Unajua familia wengi wanaongea siku ya mashishi, lakini baada ya mashishi wanasahau watoto wa ule amehaga. Mimi nataka nikuambie, chukua jukumu, chunga watoto wa ndugu yako, kaa na wanawake wake karibu, ili mchunga watoto kwa wakubwa. Na pia nimeomba na rafiki yangu nikuje kufanya harambe hapa. Unajua makosa ni yenu pia. Hilo wakati ya jinsi maneno lipatikana hapo, nyinyi mngejitokeza kama bishops na mutetee, mseme kanisa lazima ijengwe na harambe. Lakini sasa nyinyi mlinyamaza mkatuachia mpaka wakafunga kanisa. Lakini hivi karibuni tutarudi kwa makanisa zetu, na nitakuja hapa kujenga hii kanisa ndio umesema, kwa sababu najua mimi, labda unajua brother, mimi ni mtu wa chini sana. Ilikuwa makanga wa matatu, that's why unaona najenga kanisa, kwa sababu mimi nashukuru Mungu kila siku. So ndio unaona nafanya kanisa, si hata nafanya kwa sababu ya maneno mengine, ni kwa sababu nimetoka pale chini, ndio inanibidi nijenge kanisani. Lakini tuarudisha hiyo harambe ya kanisa. Ya mwisho kabisa, nataka nikuambie pia Irene na mzee wako, unajua sometimes mambo kama haya yakifanyika, watu wengi wanajiuliza maswali, na hata hapa kweli mama wako mzazi, wewe na kila mtu umekuwa ukienda mashishi kwa nyumba za watu wengine, lakini hakuna siku unazofikiria itakufikia siku moja. So lazima mkae, mutie moyo na mshikane kama familia. Shika watoto, shika mke za ndugu yetu, ili familia isimame. Na ujue hii kifo, unajua mimi nalisanga reverend, hii kifo hii ndio safari ya mwisho ama kuna nyingine? Kwa sababu unajua anasemanga kwanza ni salio na sikia watu wanasema Yesu atarudi tena. Mkuwa tayari kila siku. So sisi tumekuwa tayari kuanzia tukiwa wadogo. Mengine hatujui sasa, hii ndio safari hii ile wanasema atakuja kufufua ulimwengu. So tukae tu hapo kwa hii, hatujui siku, tarehe wala saa. Tukae tu hapo na tuende kanisani, na sisi wote tumtegemee Mungu. Lakini Rivera, unajua kuna shida pia hii dunia kubwa. Najua hata Yesu akitaka kurudi, akijaribu kuangalia hivi ataka kurudi, lakini ile maneno yanatumika hapa chini ni mingi sana. So ndio unaona anarudi tena anakawia. Unajua kuna maswali yeye hajajiuliza. Mbona Yesu alitoroka kutoka duniani akaenda mbinguni? Kwa sababu mashida hii watu ni mingi na maneno. Hebu kani imagine kama Yesu angekuwa hapa. Kama nyinyi mnasumbua elimu kwa hii kwa hapa, mnasumbua hapa na mafu msumbua na basi ni nataka hii. Maana Yesu ndiye alitoroka akaenda mbinguni. So tunaomba Yesu arudi mapema ili maneno ikuwe sawa sawa. Otherwise mimi leo sio sema siasa. Mwenyezi Mungu awabariki sana watu wa Bahati na tuombe nji yetu. Kongoni sana.